Guko ne thibitari ine wa mama Lucy Kibaki uria uri gicigo ine kia ubuge kia Embakasi East County ya Nairobi. Na uyu ni umwe wa mathibitari maria maramukirire andu aria maragurarire kurumirira mutino wa mututhuko wa gas mwena wa Embakasi utuku wa gukia umuthi. Ishera litu guku turakora amwe aria maragurarire metereire hema-ini no niguo marigitwo. Bisha, shire mashia mahia mere ineao, shige shora udhio waruo, goko wa mwe mohe toire beko ishi, kionereli ya geatele lale hidale ya kuguru daithia. Roga noru wa Stephen Mulei ule ya nemo ikali wa hakuhi na alea mutino yuraha nekire, nero muero wa ili ya shigoto ura shiga neto ate aho no kirege kuhushia lera, amuara koleto wa umawera ota mutugo, naraika leta nyoba inego wakena mori ule ya maikaraga hamwe, na negu arasho kile kuigua kule na odu ata menyerete ura dhinabere, na hidale nini dhudha waku umaja kurora, neguo araguto kiri ya temetulire ya wera kuhuliru maitho negekuo. Sabu ni dona pina hiyo moto ilikuja na ali, siwezi okua kitu, esipokuwa hizo nguo za kufaa. Nikachukua, nikatoka nazo. Wakati nitoka nazo, nikarudia kuna kambox kengine. Nikirudia, nikakutana na ile mosh. Ikanichanganya. Wakati nichanganya, nikakuwa na kisungusungu. Nikitaramuka kwa stairs, nikitaramuka, nikaslide. Nikakongwa hapa, naona hapa pameumia. Stella Mwekali ni aronete ohoteke kuwa mutino yukumira. Lerea araiguira muruke wale era washejia. Na webali na muratawe malera na medhale magetigira mutudhoko no umire. Na maleme hango inea kura gata gata inekadu wage. Neguo arategiruo aragua na kugura liouru. Kuna friend yangu na vile nilimpigia. Before atoke moto ilikuwa ishawaka na alia alipita juu ya balcony akaruka amevunjika mguu na bado moto ilimpata hapo na amechomeka sana. Niko na twins mara tatu, watoto sita. Wote walikuwa wamelala, sasa nikaanza tu kujaribu. Kuna ukuta hapo wa Nyayo, nyumba za Nyayo in safe, tukachukua watoto nikiwaruka barabara nikiwarusha tu ndani ya ukuta. Mtoto mwenye alikuwa anaanguka, anguke na pati nilimpata. Wengine wameumia mikono lakini at least wako hai. Thibitari ine wa KU gicigo ine kia ubuge kia Ruiru county ine ya Kiambu onaguo ni uramukirire amwe aria maraguraririo makiria aria marari na mahia manene na umuthi munini wa president Rigathi Gachagua ni acereire aria mararigitwo kuu akimomereria na kumerera ati thirikari ni kumateithiriria na njira iria ciothe cingihotekeka. Mimi ningetaka kuwahakikishia nyinyi hiyo program ya universal health coverage tunasukuma. Hiyo mambo ya matibabu ikuwe accessible kwa kila Mkenya. Ukienda hospitali unakuwa na kadi yako, unatibiwa, kadi inachukuliwa inakuwa swipe, unaenda nyumbani. Bisheno ere thibitari ine wa KU noyo ere mathibitari ine mage matiganite. Mukuringana na ripoti ire rekereirio ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura. Gukinyiria ihinda-ini ria kumemerekia riboti ino, andu atatu nio magwikiritwo mukonde gukorwo makuite, guku 248 mari mathibitari-ini matiganite, hamwe na ciari ni mama Lucy Kibaki andu 157, 83 mari Kenyatta, 17 mari KU, 18 mari Modern Comarock, 21 mari Garrison, 8 mari Metropolitan na 8 mari Nairobi West. Hadwine Hakameme TV, retware yako wanikimani Wagojiri.